ni kusim down na mshabiki ambao uko YouTube. Basi, na we ni big up yangu ya kutosha kabisa bila shida yote na jivunia uwepo wako. Na kusitu kwa mbo sisao kusubscribe wapu kwa chini alafu mambo na kuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo na kuwa ni bam bam. 你真的看到洋虎了，没错，就是他。哎呀，嫂嫂，就在检查宿舍的时候。那什么，刚把土里口一掀的口，从那困的了，可就是啥都弄的，困难是土，那什么，刚把那是土，那完了。你挖开土嘛，平度是啥时候挖开土？挖不入蛋，你有没有眼睛啊？哈，狗屎，狗屎！你那大狗偷看他们那眼，那那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不要，不要！我你看嘛，那是那那那嘴里哇？不要，不
Haya sasa. Baba, yeka. Zimzima long juu na yanapata taarifa. Pande wa pili. Yere. Ni pale. Panatoka moshi mzee. Inshallah hiyo. Hapo ndipo kashesha naenda kuanzia mzee. Lakini upande wa pili sasa. Lani mabuti mwenyewe. Huyu hapa anasonga mbele. Mpaka kwenye sehemu ambako inasemekana ni migodi. Wana sehemu ambako wanagonga mawe. Jamaa akaambia sio wakati wa kusembea huu. Wakati wa kujua tunafanya kitu gani. Kama sikilizeni. Kuna njia za siri ambazo tayari tumeshapanga. Mimi nazifahamu. Naomba mnifuate, tunaanzisha vurugu hapa hapa babla. Kwanza kaanzishwa mission hapa. Jamaa oya. Oya. Kama njoni, njoni kwanza mshuhudie, njoni muone. Wakaja Japani kama watu. Njoni. Njoni muone eti. Wenzetu wanaumwa eti. Aya. Amefanyaje huyo? Pisha hapo pembeni mpuzi wewe. Amefanyaje hapo mpuzi? Mama ameumia, sijui amepata na amegongwa na mawe. Oya. Naumia kweli? Kama kweli tumbo. Hebu. Taku koki namna hii. Miso. Kanda sawa. Mifinyo. Manta. Piga wa kwanza. Akafanikiwa kumpiga. Kama mpuzi wewe kule juu anasumbua. Agua. Piga juu. Nice. Mali tunemka juu huko. Kapigiza chini namna hii. Hatunaye huyo baba. Vitu vimesikika. Mashine gani imesikika? Vipi, kuna nini huko? Kama mheshimiwa migodini huko kushafurugika. Sugri bra shugezu. Hai. Bila toa taarifa sasa. Kuzi ni mkao. Sasa. Kipenga. Piga filimbi. Ah. Watu kwa nafinyika. Wanabonyezwa kinyama nyama kina make dai sema macho huyo na macho kama make. Pigwa jiwe. Huyo. Atunaye. Haya. Vuta machine gun. Kiwa namna hii. Shughuli usha. Kama gram tuko sawa, tuko sawa. Haya sasa ni wakati wa kupambana. Amania uhuru sasa. Mmoja wamempoteza hapo, maskini ya Mungu. Haya, tusitwende sambamba. Watu wanasonga mbele. Aenda kutafuta njia ya kupitia sasa, ni njia ambayo walikuwa wanatorokeaga kila wakati hiyo. Kumbikisha. Naomba mnifuate. Nilale anafika hapa baba la baba. Mabuti. La shangana kuto wa Japani tayari wameshaenda na maji. Nice. Ayo jama na formula nigi yakuwa. Sikiliza yo lana yake sasa na mpachika. Kajua kabisa hii kazi yakuwa hii. Iti ushi ya arhu kata. Huyo akuwa mpuzi. Huyo akuwa mpuzi huyu. Amfata. Leo. Haya. Ni mtu ambaye anamuumiza kichwa sana na ataendelea kumuumiza kichwa sana. Kwa hali hii. Aponi. Huyu jama atazimia kwa kichaa. Huyu jama atazimia kwa kichaa. Maana kadri navyozidi kusonga mbele. Mission zake zinazidi kuwa ni ngumu kinyama nyama. Haya, upande wa pili kwenye mapango mzee. Watu kuwa makini, kuwa makini. Watu wanazama ndani. Ni hapa mzee baba. Akambia hapa ni sehemu ambako tunatokea. Hapa unazama ndo unatokea moja kwa moja katika sehemu ambako. Wapo hawa puuzi wote. Sawa basi, inahitajika tuzime mioto na tusonge mbele. Hakuna wakati wa kupoteza mzee baba. Maguo mazito mazito watu wapunguze mzee. Watu wanasonga mbele namna hii. Hello. Chupa namna hii. Nazama na unaibukia mbele kwa mbele huko. Ala. Kama hujui kuogelea sina msaada nayo. Watu wanasonga mbele namna hii. Yahu akakumbuka
Kuna siku kuna mpuzi alimshikia dobo lake akamwambia simameni kwanza. Sasa sawa. Akamshika. Kuna silaha nyingine hapa niliwekaga siku nyingi sana. Akafunua, akakumbuka kwamba akiba yoz kuna siku aliyowekaga hapa. Baada kumuua yule jamaa alienda kumpigishaga na shoti. Haya. Akamwambia mimi nimeshapata ya kwangu hii. Haya, kila mtu sasa twende sambamba. Wengine mikono mitupu, wengine wenye vigongo, mwenye nini, mwenye fimbo. Tusonge mbele. Hii ni vita baba. Haichagui. Hata jiwe ukiwa nalo piga. Watu wanazama namna hiyo wanatembea kama mamba. Aha. Twende sambamba. Wanasonga mbele. Wanazidi kuja. Kikosi kama chote cha mzee mzima namuita. Yongsan. Yongsan baba la baba. Panda pili. Kisha. Kama subirini, subirini. Subiri. Chusha. Wewe, wewe. Puzi. Tio yote. Napiga na baju hapo. Basi kambia njia hii hapa hii. Oh. Taka kugusa hizo waya. Waya zigusiki baba, zina moto, zina shoti hizo baba. Haya zama wote hapo. Watu wanazama namna hii kutoka katika hiyo kambi. Ni njia moja asili ambayo imeandaliwa amazing sana baba. Watu wanatumia akili kinyama. Haya. Ni kuvuka hiyo kitu hapo. Wezi vuka hivi hivi. Jenela anakuja. Mark fika upande wa pili anazibua namna hii. Niki mbembe wanasema. Wanasepa zao. Upande wa pili watu wanaibuka huku sasa. Wanaitana kama wako salama. Oya vipi Tabajal vipi? Unafiki misitu na milima hiyo. Hiyo ni chumvi baba. Ni chumvi tena. Hiyo ni maji. Uzi wewe. Sasa wakati upande wa pili watu wanazidi kuleja kuleta matumbo. Nene naleta tumbo. Ahua. Sasa. Oya, kuna muda kushangaa. Yaba. Muda kupambana nao wapuzi hawa. Sasa ni wakati wa mapinduzi sasa. Sio muda kulemba lemba mzee mapeleto. Beleta akaleto namna hii. Anahesabu mzee. Ta! Fire! Ni shida. Aha. Samoto. Yenu la mwenye kona o. Mungu wangu akabana pembeni kwanza. Zinakuja namna ya najibu wa shambulizi. Pando wa pili sasa. Watu mko salama, tuko salama. Tuende mbele. Pita, watu anasikia milio ya risasi. Kani za arhu watana, kisha uke tukanchila. Chakua wameshaanzisha uko vurugu, tuende. Akua, binta na muazia kinyama nyama. Watu wameshaanzisha vurugu pando wa pili ukuba. Sasa zinavuma. Chusta. Mpumbavu ni hako wa huyu eti. Ni yeye huyu akamatwa mpumbavu sawa. Haya songa mbele sasa unasonga wapi mbele. Na moto zinalia mzee. Namlisha tu mwenye kitumbo amejificha. Lo. Tokeza sura namna hii unachezea moto. Atusubiri. Wajile. Ha, yibi. Zama kwenye kambi namna hii. Shusijira. Masubiri ni kwanza. Shiluha. Oya. Ha, shiluha. Kukule. Wanakutana vikosi, baadhi ya vikosi. Yes, this is hard. This is hard. This is hard. Kambia vipi? Ai, huna. Na huu amepita huko. Mimi peke yangu nimepotea. Hapo yuko salama. Kambia usijali. Sasa yuko salama. Mwingine. Sio bia sawa. Nasema. Panda pili sasa watu. Toa. Toa. Ni shida. Anaamrisha aondoke yeye abaki pale kwenye ule mkame mpeke. Watu wasonge mbele. Oya tembea sasa. Tazama namna hii. Ongo ni kwa moto wa kuendee kinabidi warudi nyuma. Rudi nyuma namna hii. Sunda. Sisi tuma. Kama heshimiwa. Uko tuma tu tapala. Una kimya eti. Mimi kuhusu wangu anawaambia huyu ni yako ndio ambaye nilikwambieni. Nyinyi mkao mnaleta utani. Ndio shinga huyu. Ni mpuuzi mmoja amenisumbua sana huyu mjinga huyu. Hata lazama namna hii kafunika nyasi hapo juu papo. Ha. Haya sasa. Kama hii sivyo ta. Sasa ni wakati wa kumkamata huyu mjinga. Sasa kuite mbashi. Lao kumbaluan sisi. Hiyo hukumu ya. Jamaa kaja na vikosi vyake anamuongelea utumbo jeni la kambia baga. Umbavu kabisa wewe. Ngia utumbo wakati mimi muda wote nilikwambia kwamba huyu mpuuzi ndo ananisumbua kichwa changu. Wana kusumbuaje mtoto mdogo kama huyu mpuuzi sana. Jeni la aligomba. Haya watu wanasonga mbele namna hii. Vikosi vya kutosha vinarudi. Kama vipi? Kama ingine wako nyuma wanakuja. Jeni la anakuja mzee. Anakuja na mbwembwe zake kama zote.
Aya sasa. Musa hiyo ya moto ya kambi hapa sasa tunapitaji. Anda. Tazo. Chika uwe. Kwa mheshimiwa, hapa inaonekana kuna short kabisa ya umeme. Atie tola. Watu ruhusi kupita kizembe vizembe hivi. Aya, kandaini mikasi ya kukata hapa. Hai. Sawa. Umafilei, zidi kui. Sasa upanda pili mzee mzima. Mheshimiwa, wanamuita Kaimoto. Okay. Anapata simu kwa mzee mzima. Lokombolona. Anapata taarifa kama tayari kambi ishavamiwa. Sabuki balwena. Wapuuzi kina ahwa. Si iko cho yahu. Nasikia nasemekana kama ni ahwa. Ahwa. Na maana yule alikuwa akimzungumzia yule jamaa. Kama ndio. Hakikisha unachukua majeshi ya kutosha. Hai. Haya sawa. Haya sasa. Ahwa anakuja speed kinyama nyama. Katika maeneo haya. Hey! Ita meshanga mungu wangu. Kusuri ya mefly meno 32 yote yako kwenye jua dali mzee. Sasina nje yako nje. Ah, mita na mita tamnya. Kumbatia mzee baba. Wanamuita ahwa. Hamini macho yaki. Wamani mtu yule ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu na hana uhakika kama atamkuta yuko hai. Kwa sasa naweza chunga mzigo wake mzee. Naweza mlinda kwa sasa lakini. Aha, kila mtu haamini ahwa huyu. 我真的以为我这一辈子再也见不到你了。好了，别哭了。 Mita nasema hatimaye kweli Mungu ni mkubwa. Hatimaye leo nimekukuta tena. Kamba usijali. Usiwe na wasiwasi, mimi niko salama. Wote akiangalia watu wa kutosha mzee. Kusuye. Ahwa. La. Ahwa. Ahwa, tabajalwe mpuzi. Ahwa. Ahwa, mjomba. Minja. Ha. Hajatosha bado watu wanakata waya upande wa pili. Ili kupita katika maeneo hayo. Kiwa tui. Songa mbele. Yani la mwenye anasonga mbele namna hii. Sasa nashangaa kuhusu mtu mmoja muoni. Anazunguka namna hii yuko wapi? He? Pona kanga ratiba ya maisha yangu amepotea huyu mtu simuoni. Au shahu yuko wapi? Shahu! Ala. Oya. Shahu zo mela. Jamani shahu yuko wapi? Mbona simuoni hapa? Shahu na. Oya, niambie basi. Shahu na. Niambie ni shahu yuko wapi? Ahwa. Shahu. 在战斗中牺牲了. Amesha fariki. Hello. Mana dondosha chozi. Miso. Nice. Shahu tayari amesha aga dunia mzee baba. Tayari amesha ondoka dunia, amesha tangulia kwenda kuuza matonga huku. Nice. Noma sana. Ahwa kuamini hiki ambacho anakishuhudia leo. Anakisikia mbele ya masikio yake. Yaani mbele ya wenzake akamwambia Ahwa. Naomba usijali kwa sababu yoyote ni safari ya maisha. Amekufa kwa ajili ya kupambana. Ameokoa mtu. Ndiye amefariki. Ahwa. Naomba usilie. Acha kulia kwa sasa, ni wakati wa kupambana na hao wapuuzi ambao wako hapa. Sio wakati wa kulia, unaona wote. Wako hapa. Je, wewe unalia hao wanzio hapa ambao umekuja nao? Watafanya nini sasa? Acha kulia bwana. Ala! Kaza sasa mwanaume. Inakazika sasa jamani. Basi kwa mtu ambaye ulikuwa naye karibu naye katika maisha yako siku zote, ambaye uko unaishi kwa amani na upendo, alafu unakuja sikia tu amepotea duniani namna hii. Ni shahidi. Ni shahidi, lazima machozi atoka. Akasema sawa. Tangu nimeshisha. Nasema sawa, lakini kwa sasa nitapambana kwa ajili ya kulipa kisasi chake pia. Hawa puuzi wote wa Japani hawa. Wako katika hii kambi tunanyunyiza wote. Unaua. Hakika natumai kwamba sote tuko pamoja. Pamoja na mjomba. Sawa. Watu sawa. Sawa. Sote tuko pamoja msee. Watu na hapa. Wako tayari kufa kwa ajili ya nchi yao kwa sasa. Wakati umeshafika mzee mkubwa. Na umjo chinchi. Bakwezi de chidi. Yuko duala. Lasue. Tiko. Umekucha. Umekucha lala. Eta ramani. Ya
Amani yote iko hapo mzee baba. Kambi mzima sehemu ambako niende shedu. Na inafanywa mautundu yote katika kambi hii. Yaani maana yake hiyo dawa inasemekana, hiyo sumu inasemekana ni sumu moja balaa blue inayotengenezwa katika maeneo hayo. Ni hipo hapo mzee baba. Naonesha jamani hapa. Hapa napaswa mimi nisonge mbele. Hapa ndipo ni dili mimi. Wengine watadili na mipango mingine. Hapo haina shida. Agua, yeye atadili na mission ya kuangamiza laboratory ambayo iko katika maeneo haya ambayo madawa yote yani sumu yote ambayo inatengenezwa. Kwanza nasonga mbele mzee baba. Ni sumu moja balaa blue. Nadhani tunaiona. Tumeshaiona kazi yake. Funguliwa namna hii lazima. Ni sumu ambayo alikuwa anatengeneza kwa umahiri wa hali ya juu. Sasa walikuwa anashindwa kuicontrol sumu hiyo. Kuna siri ambazo zilikuwa zipo kwenye boxi. Ilikuwa ni shida. Haya sasa wajamaa nasonga mbele. Hey, hey. Umekucha. Tanda sawa. Niambia. Umechoka. Sasa. Oya mheshimiwa twende bwana huko kumewaka eti. Rudi nyuma. Rudi nyuma sasa. Ala, watu wanakuja hawasikie waoni. Wananchi wameshachoka. Ni wakati sasa wa kujibu mashambulizi. Kigeuka namna hii unageuka na mia. Ni shida. Unaweza. Yeno aishi kama kario anatembea mbioni. Tembea speed bala blue. Sasa hapa kwenye hii gate nasemekana kumbe ipo katika maeneo hayo. Hiyo andaki ambayo iko kwa chini chini ambayo ya asili kinyama nyama. Inachunguliza tu mabeleta namna hii. Ndio iko katika maeneo hayo. Sasa kuipindukia hiyo kitu ni shida. Ni ngumu bala blue. Hivi tunakimbia class kwa wapuzi kwa nini? Hebu tuweke hapa kambi moja amazing sana. Kwa wakati mwafaka. Sasa ukijitokeza namna hii. Miso. Haya sasa kuna jegeje ambayo inatoka kwenye hiyo andaki hapo. Ni 6G baba yo mwendo kasi. Hiyo sio 4G. Hiyo ni 6G. Humuoni mtu bali unakuta tu risasi zinatoka za kutosha. Mido. Haya. Enda sawa. Mido jimu mashambulizi hivyo hivyo. Kibishi. Kwanza nakupambana na hao ambao wako nje hapo wenye videvu virefu. Aha. Acha. Lala chini. Kilisikia jegeje linavuma namna hiyo na lala chini mzee. Vitu vya moto kinyanyuka huna msaada nawe. Akambia unafanyaje umpuzi anasumbua sana sijui tumwende huko. Kama subiri kama jali nini nikangonyoe kile kibanda. Wendaje ngonyoe kibanda sasa. Muzi wewe. Tulia hapo anamsuka kama wote. Hana pili watu wanazidi kusonga mbele mzee mzima. Chala. Ina. Lungjuo. Baba la baba. Anashuhudia hiyo kibanda ambayo inatoa moto wa hatari mzee baba. Anda kimoja limetengenezwa kwa umahiri wa hali ya juu. Hello.